Mtu ambaye amejifunza kuendesha farasi wakati mtaani kuna gari, unadhani elimu hii ataitumia wapi? Kwa hiyo kuna haja katika safari ya matumizi ya elimu, ni lazima tuangalie uhitaji wa zama na mazingira ya mtu husika. Na ndio hoja kubwa iliyokuwepo kwa wanachuoni wakati wanatafuta khairul ulumi, ni ipi elimu bora? Kwa sababu zote ni elimu, lakini khairul ulumi ni ipi? Wao wakatoka na jibu wakasema khairul ulumi ilmul hali. Elimu ikiwa peke yake si elimu bora, itakuwa bora ni kwa sababu wewe ipo katika masulia yako. Kwa hiyo wewe kama mwanamama soma utakachosoma, lakini kama hujasoma elimu ya malezi si khairul ulumi, kwa sababu utachosikia kitaishughulisha akili na akili itatoa jibu la uongo. Wanasaikolojia wanasema akili inafanya kazi kwa namna mbili. Kuna amaliyatun iktisabia na amaliyatun tabiia. Kuna ufanyajishwa kazi wa akili kwa kutaka wewe, na akili inafanya kazi kwa kutaka yenyewe. Na akili inafanya kazi pale ambapo milango ya fahamu itafanya kazi. Unaposikia mathalan nyia kina mama, mume wako anakuambia toka hapa, si umesikia hilo neno Basi hapo hapo akili inaanza mchakato wa kutafuta maan ya hadha alkalam. Nini anakusudia? Kwa nini kanambia nitoke? Hapo ndipo kwenye tahadhari. Ikiwa utaiacha akili ifanye kazi yenyewe, itatoka na jibu ambalo si la kweli. Na pamoja na kuwa jibu si la kweli, basi jibu lile huenda kwenye mchakato wa kufanyiwa kazi. Kwa hiyo utaona asilimia kubwa ya watu wana hatihati ya kujidhuru pamoja na kuwa wana elimu, kwa sababu kile walichokisikia si ambacho kinajulikana katika akili yake. Elimu bora ni ipi? Kwa sababu gani tunazungumzia elimu bora? Ni kwa sababu kuanza na elimu ndio safari ya kupata mawafikisho ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baba, wewe ni baba, umesomea ubaba wako. Wewe ni mume, umesomea uume wako kama mume. Mume ni nani? Ili pale ambapo utasikia katika wanaume wewe naye ni mwanaume, tayari unaelewa nini anakusudia mwanamke. Kwa sababu kuna maneno unayoyasikia na kuna makusudio. Yawezekana neno likawa baya kwa mtazamo wako wa kiume, lakini makusudio yakawa mazuri. Sasa namna gani tunaziongoza akili zetu kwa khairul ulumi, ili elimu hizi ndio tuambizane kwamba tumia